umetupa leo unasema mtazama Yesu akujaze nguvu zake. Mtazame Yesu akujaze nguvu zake. Mtazame Yesu akujaze nguvu zake. Haleluya. Haleluya. Tutaanza na Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9 hadi wa 11. Kumbuka andiko letu la msingi ni Waebrania 12 mstari wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu. Kwa nini tumtazame Yesu? Leo ni pointi ya ngapi? Ya 4. Leo tunamtazama Yesu ili atujaze nguvu zake. Amen. Amen. Okay. Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa ngapi? 9 na wa 10. Ninaomba ushirikiano wako tafadhali. Tuanze pale, nasemaje? 1, 2, 3. Mwimbieni kwa zaburi. Zitafakalini ajabu zake zote. Ndio. Jisifuni kwa jina lake takatifu. Ndio. Na ufurahi moyo wao wanaomtafuta Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Rudia hapo kwa nguvu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Rudia tena. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Rudia tena kwa nguvu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mpaka iumbike kwenye nafsi yako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Rudia tena. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mwana mwanangu vile shakasirika, nataka ukasirike zaidi, ongeza na sauti. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu anamaliziaje pale? Utafuteni uso wake siku. Kwa hiyo akikujaza leo nguvu, usilizike na upako wa leo. Kuna new dimension. Yale maji yapo ya viwiko, yapo ya kwenye magoti, yapo ya kiunoni na mto usio. Kwa hiyo uwe kwenye level za mto usiovukika. Kuna mtu anisikia? Nasema uwe kwenye level za mto usiovukika. Kama upako wako kwenye kivuiko, ukikutana na nguvu za giza zenye upako kwenye viuno, umekwenda na maji. Kwa hiyo nguvu za giza kukushinda sio kwamba Mungu amemshinda. Ni changamoto yako, umeshindwa kumtafuta yeye na nguvu zake akuvike uweza zaidi ya adui zako. Naongea na mtu. Hakuna aliye ndani ya Kristo nguvu za giza zikamshinda. Haipo. Ukiona zimekushinda, jitafakari, je, nguvu yangu ya Mungu ninayo ni kiwango kipi? Yesu akasema kwenye Mathayo 11:12. Akasema hajatokea mzao katika wanadamu kama Yohana Mbatizaji. Kwa maana tangu siku za Yohana, amini na waambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana hata haujafika, hata ufalme wa mbinguni upatikana kwa na wenye nguvu ndio wa. Unazo nguvu. Ufalme wako uko owned by someone. Unazo nguvu za kuteka ufalme wako. Umepigwa kabari na wamekupona simu, kwa sababu wana nguvu kukuzidi. Ungekuwa na nguvu kuwazidi, ungepambana nao, ungewashinda, usingekupona. Sasa kama wamekupona, nenda kapige gym, kaongeze nguvu afu waende. Akikushinda jana, jitafakari, sasa wewe jana mlishinda, nilibeba la kilo 20. Naenda gym kupiga la kilo 100. Amen.
Yaani ukilinyanyua lenyewe linakunyanyua juu kwanza. Ukiweza kuliendo sasa na unakwenda ume tu na hivi. Leta simu yangu. Ukiona tu mpamvu ziko ile bwana ichukua. Sasa bona kilo zako 20, leo zako unabeba 200. What do you say, man? I need my phone. What do you say? Napata simu na kilo zako 20. Wenye nguvu ndio wauteka. Tafuta nguvu kwanza. Ndio maana amesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hilo naomba lizingatie kwenye kichwa chako. Amen. Nyakati wa pili 16. Nyakati wa pili 16 mstari wa 9. Umefika pale? Umefika pale? Nisikie sauti ya mtu, sauti kwa juu sana. 1 2 3. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia duniani mote. Nimeishia hapo. Msomaji wangu hapo. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia duniani mote. Ili ajionyeshe mwenye nguvu dhidi ya hao. Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Ajeshi hapo. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuachilia nguvu zake kwako. Lakini ukiwa umekamilika nini? Zingatio moyo. Kwa unapomtaka Bwana na nguvu zake, hakikisha heri wenye moyo, maana hao watamuona nani? Kwa hiyo hakikisha kwanza, je, kama moyo wangu wako safi? Je, kama moyo wangu hakana umbea? Je, kama moyo wangu hakana tamaa? Je, kama moyo wangu hakana uongo? Je, kama moyo wangu hakana uzinzi? Je, kama moyo wangu hakana wizi? Je, kama moyo wangu hakana lelele? Kuna mtu imetamka malifani kainua kichwa hivyo. Kama kapo toa. Umegusa wenyewe. Ngoa. Unasitaka nguvu afu bado umeshikilia hivyo vitu. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Kwa unapomtaka Bwana na nguvu zake akupe, hakikisha anasema macho yake uzungwazunga duniani, akimtafuta mtu aliyekamilika moyo kuelekea kwake. Kwa zingatio, hakikisha moyo wako usafi, kwa sababu nguvu zake ni takatifu. Ndio maana zinaitwa nguvu za Mungu. Na kuna nguvu za nini? Za nguvu za giza zinakaa kwa watu wa giza. Lizinzi sawa, nguvu za giza zitakaa kwake, sio? Lakini nguvu za Mungu haziwezi kukaa kwa mzinzi. Hazikaa kwa muuaji, hazikaa kwa mchafu, lazima uwe safi. Kwa maana mtakuwa watakatifu kwa kuamini Mungu wenu ni mtakatifu. Imeandikwa tutapokea nguvu akitujalia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu shuka na nguvu zako. Akiangalia kama moyo wako hapo, kuna mtu jamsani mwaka mzima anasema CD tena no, sio CD tu. Mwanangu alisaidia no. Sasa hiyo ngo sijui amepata kwa jamaa deshi no. Utajua mwanzo ni nini? Mimi sisemi. Zaburi 29:11 sijasema. Zaburi 29 mstari wa 11. Changamka pale mwanangu. Bwana atawapa watu wake nguvu. Haya ndio ilivyokuwa kwanza jamani, mpaka Yesu akubariki wewe ukaweza kupokea baraka. Haya, asante sana. Twende wote 29:11, 1 2 3. Bwana atawapa watu wake nguvu. Sema Bwana atanipa mimi nguvu. Bwana atanipa mimi nguvu. Sema tena Bwana atanipa mimi nguvu. Bwana atanipa mimi. Bwana atawabariki watu wake. Sio tu nguvu na anakubariki. Leo jamani, pokea hizo nguvu katika jina la Yesu. Na Bwana kubariki kwa baraka zote za kiroho na za kimwili kwa jina la Yesu. Hatutatoka na nguvu tu na baraka tutapokea kwa jina la Yesu.
ni ahadi yake, ila uwe na moyo safi. Amina. Kwenye moyo wako mashaka. 86 Zaburi. 86 Zaburi. 86 Zaburi mstari wa 16. 86 Zaburi mstari wa 16. 1, 2, 3. Unielekee na kunifadhili mimi, Mpe mtumishi wako nguvu zako. kama ni mtumishi wake leo. Mungu Rudia tena. Mpe mtumishi wako nguvu zako. Muokoe mwana wa mjakazi wako. anasema tena, umuokoe mwana wa mjakazi, mpe mtumishi wako nguvu zako, alafu uniokoe mwana wa nini? Wa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Zijue sababu na ndio kwa kubwa hapo. zijue sababu ya kuzitaka nguvu za Yesu. Zijue sababu ya kuzitaka nguvu za Yesu. Zijue sababu ya kuzitaka nguvu za Yesu, ili umuombe akujaze nguvu zake. Wanapo kuandikia bro? Oi. Na Mwenyezi Mungu mbona mwandiki? Zijue sababu ya kuzitaka nguvu za Yesu, ili umwombe akujaze nguvu zake. Hakikisha unapoingia hapa una Biblia, una daftari lako la kuandika. Amen. In case wewe ndo mara kwanza unaingia hapa, ujue kanuni. Inawezekana ulikotoka ni mtu akusikiliza kama waiza vile umechomoka. Hapa tupo darasani. Kwa ambaye tumekaa muda mrefu na wewe hapa, sikuoni ukiandika, sikuelewi. Narudia tena, sikuelewi. Iwe ni mwisho na mwanzo leo hii. Nafundisha, unanitazama usoni. Msamaha toka kwa wageni. Kwa wewe tumetembea na mimi unanielewa vizuri, itakuwa ni dharau au deal with you. Tuzijue sababu. Amen. Jambo la kwanza, kwa nini usitake sababu, usitake nguvu zake? Kwa nini utake Bwana nguvu zake? Kwa nini? Jambo la kwanza, ukiona hii sababu, unapoenda mbele zake hakikisha Mungu atakupatia. Wewe na hakika Mungu atakupa. Jambo la kwanza, ili kuharibu ufalme wa giza na kazi zake. Kwa hiyo unazitaka nguvu zake, lengo ni kuziharibu nguvu za giza na kazi zake, ili kuziharibu, kuharibu ufalme wa giza na kazi zake. Kama ifikaje hapo sema amina. Amina. Tuendelee. Na mawakala wake, na mawakala wake, mapepo, majini, uchawi, uganga,
na kadhalika. Amen. Amen. Kwa hiyo dhumuni la kwenda kwa Bwana kumtazama Yesu ili akujaze nguvu. Unazitaka nguvu zangu za nini? Akikuuliza hilo swali uwe na jibu la kufanyaje? Kwa sababu ataki asitumie nguvu zake bila nini? Angalia kitabu cha Isaya 48. Sorry, 49:4. Moja mbili tatu. Lakini nikasema nimejitabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure. Bila nini? Mungu hataki akupe nguvu zake usirudishe faida. Ni sasa mtu amekupa mtaji afu umezama wote mbua. Mungu anapokupa nguvu anataka urudishe nini? Na faida ya Mungu, kazi za giza zimeharibiwa na ufalme wake umefanyaje? Kwa hiyo unapoenda kuomba nguvu huna hiyo sababu, hakupi. Acha tu labda una moyo safi, haina shida. Hicho sio kigezo pia cha kujaza nguvu zake. Ijapokuwa ni sababu ya msingi ya Mungu kujaza nguvu. Kama una sababu ya msingi ya Mungu kupatia nguvu, hakupi. Kwa sababu atakupatia nguvu zitakwenda bure bila faida. Kwa tunapoomba Mungu nipe nguvu, na mwambia nipe nguvu kwa ajili ya kufundisha watu wako. Nipe nguvu alina matatizo afunguliwe. Nipe nguvu Mungu wangu hata kuokolewa. Nasema ndicho ninachokitaka. Mungu nipe nguvu, nipe nguvu. Una sababu, nipe nguvu, nipe nguvu. Utasikia hata ule mchemko utausikia. Sababu nguvu zikishuka wewe mwenyewe unakuwa kwanza kuexperience hiyo kitu, sio? Utahisi. Upako ukiwa nao utajua, evaporate utajua. Utajua. Hapa ninajua. Mimi najua. Najua usiniulize ila najua. Kama waamini njoo Musa. Niko serious. Kama waamini njoo Musa. Kama kwa Yesu aligusa mavazi, nguvu zikafanya. Njoo gusa tuone shughuli. Sikutishi. Sikutishi. Ni sikutishi. Hatuwezi kushindana wewe naye Koloma na nimeshinda naomba hapo. Hatuwezi kushindana. Kwa hiyo tunazitaka nguvu ili moja, tuna mission moja. Tunashindana ufalme wa giza. Amen. Efeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tushindane na wanadamu katika mwili, maana nguvu zetu sio za mwili, silaha zetu sio za mwili, ni za kiroho. Nguvu za kimwili nenda kapige gym, utunishe misuli yako, ukitaka kupiga tu kabali si okay, ni za kimwili. Kuna za kiroho. Tunazitaka za kiroho. Tushindane hizo falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Kama umefika hapo nisikia amina. Haya, tusome 1, 2, 3.
Mbona umeweka pause wakati mstari shule inaendelea hapo? 1, 2, 3. Naam. Kama mission ya Yesu kuja duniani moja, si tu kumwokoa mwanadamu, si kumwondolea dhambi. Mojawapo ni kuziharibu kazi za nani? Mojawapo ni kuziharibu kazi za nani? Mojawapo ni kuziharibu kazi za nani? Yohana 17:18. Yohana 17 na mstari andene kwa mwambie andike hivyo. Andika Yohana 17:18. 1, 2, 3. Rudia tena. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni. Naam. Nami vivyo hivyo na aliwatuma hao ulimwenguni. Yesu alituma kufanya nini? Tunaona hapo amesema kuziharibu kazi za nani? Kama yeye alituma moja ya mission kuziharibu kazi za Ibilisi, amesema na mimi ninakutuma. Na wewe umetuma kufanya nini? Exactly. The same duty ambayo Yesu alituma, the same duty na umefanyaje? Umetuma. Haleluya. Haleluya. Kwa leo unayo kazi kuziharibu. Usipoziharibu watakuharibu wewe. It's true. Ukiona zimekuharibu maana yake ulishinda kusema kwenye zamu. Na wao wametuma kufanyaje? Yohana 10:10 anasemaje? Wala tuafu achie wao wafanye mambo yao. Yohana 10:10 1, 2, 3. Hivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Aha, mwinanyo? Mwivi ni nani? Shetani. Kazi yake anakuja 1 kuchinja, 2 kufanyaje? Kuharibu. Kwanza kuiba, kuchinja na kufanyaje? Lakini Yesu alifanyaje? Anasema alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao. Kwa kila mtu ana jukumu lililomleta. Huyu ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Huyu ni kuwa na uzima kisha uzima tuwe nao tele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapo Tuko hapo. Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna mahali kwa kuandikia, kuna pen paper ziko pale. Angalia kule chini, meza pembeni. Luka 9 mstari wa kwanza. Luka 9:1, 1, 2, 3. Akawaita wale tenasha. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo. Akawapa Uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo Kuponya maradhi. na kuponya nini? Kwa hiyo aliwapa wanafunzi ule uwezo, hawakwenda bila uwezo. Luka 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Taratibu wenzako na wenyewe wafungue. Kimbiza mbio mbio. 1, 2, 3. Wakisema Bwana hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako? Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Nalimuona shetani akianguka. Nini kichomwangusha? Akawapa uwezo na mamlaka. Asingeliwapa uwezo, wangeangushwa wao. Usiende bila nguvu, usiende bila uwezo. Badala ya kumwangusha yeye, atakuangusha wewe. Mwenye nguvu katika roho ndiye anayetawala ulimwengu wa roho. Alidhaifu kwenye ulimwengu wa roho ndiye anayetawaliwa. Kwa hiyo kutawaliwa na hivyo vinavyokukandamiza ni kwa sababu spiritually you are weak. Ukiwa na nguvu za kiroho, hizo nguvu ziko chini yako. Ukiona chochote kimekushinda, manake wewe ni mateka wa hicho, manake kina nguvu kukuzidi. Rudi magotini, funga, omba, zitake nguvu zake. Mtu ananisikia ninachokisema? Ndipo wale tenashara wakafanyaje? Wakarudi kwa furaha, wakasema ise, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Wakasemaje? Yesu akasema, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama nini? Umeme. Akabidi waongezee mamlaka nyingine. Sasa jamani, hicho kidogo alichokupa uhitaji imani kubwa. Luka ile 17:3 wanafunzi wakamwambia Yesu, tuongezee nini? Imani. Akamwambia, jamani, hata kama mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mtamwambia mlima huu ng'oka hapo ukatupwe baharini, utatii. Kwa hiyo hata kiwango kidogo cha nguvu ulichonacho ukikitumia, kesho ukirudi atakuuliza, nilikupatia mtaji 10,000, kwanza nataka faida. Amen. Unataka nikuongezee fedha nyingine wakati ile niliyokupatia sijaona umezalisha chochote. Kwa ukitaka Mungu akujaze nguvu zaidi, kile alichokupatia leo umefanyia nini? Hata mtu mmoja hajaokolewa. Hata mtu mmoja hujamtoa mateka kwa shetani akaja kwa Yesu. Afu Yesu kesho tena, Yesu nijaze nguvu sana, nijaze nguvu kama za baba yangu. Maombi hayo hajibu. Nilichokupatia jana ulifanyia nini? Ndio maana Yesu alitolea mfano wa mtu mmoja kabaila, si ndio? Alitaka kusafiri, akaita watumwa wake, akawapatia mitaji. Mmoja akampatia senti 5, talanta 5, mwingine ngapi? 2, mwingine ngapi? 1. Akasafiri. Baada ya muda mrefu, aliyepewa 5 kaenda kufanya biashara, aliyepewa 4 kaenda kufanya biashara, mwenye kamoja akafikia kwenye leso. Na wewe inawezekana ndio mwenye kamoja umefikia kwenye leso. Isingekuwa ni wewe, ningekuona kila Jumapili unakuja na mtu mpya kanisani. Baba, huyu hapa ni mhubiri akaja kwa Yesu. Baba, nilimwombea mtu kapona. Baba, kuna mtu alikuwa na mapepo amefunguliwa. Anasema, "Oh mwanangu, pokea nguvu nyingine." Sasa amekupa nguvu, umekaa nazo mlalazo nyumbani, am anointed. Am anointed, rikakaka, am anointed. Kesho nataka Mungu akujaze, akupi mamamu. Atakueleza kupatia jana ulifanya nini? Aliporudi akawaita. Okay, nataka faida. Akasema, bwana mkubwa, ulinipa talanta 5, nimezalisha 5 zaidi. Akaambia, "Oh, karibu mtumwa mwema na mwaminifu." Sio mwema tu, na mwaminifu. Ingia katika ufalme wa nani? Wa baba yangu. Akaja mwenye mbili akamwambia, "Bwana, ulinipa 2. Nimezalisha 2 zaidi." Akamwambia, "Karibu mtumwa mwema na mwaminifu, ingia kwenye furaha ya Bwana wako." Amen. Akaja mwenye 1. Oh, you know. Unataka jifanye wastaarabu. Najua wewe bwana una moyo mgumu. Unataka sisi tukufanyie biashara afu unakule kiubwete. Sasa mimi nilifikia kwenye leso, nikaifikia kwenye mchanga. Sasa chukua hiyo ya kwako, tusumbuane. Chukua hiyo. Chukua hiyo ya kwako. Yamika kuzalisha hapo mwenyewe uchukue faida. We. Chukua hiyo ya kwako. Akasema mtumwa muovu. Alafu akasema na mlegevu. Wewe
ulijua kwamba mimi nakusanya nisipofanyaje? Kama ulijua hivyo, kwa nini usingepeleka fedha yangu kwa watu hao riba? Si kuna sehemu ukipeleka ile inazalishwa, si ndio? Wewe umekaa tu nyumbani, wewe unaingiza tu mtaji wako, unaingiza, kuna mwisho ambao tunagawa hiyo, si ndio? Kwa nini usingepeleka? Kama wewe ulikuwa unaomba kufanya kazi, ungepeleka huko basi. Jamani, kuna mtu anisikie? Wacha bwana. Mimi nimesema kwa na Bwana. Mpaka umezidi. Jamani, amen. Akasema jamani, mkamateni huyu. Mpelekeni wapi? Mwekeni fungu moja na wevi na wanyang'anyi. Alafu na wale wasiotaka mimi niwatumikie, leteni hapa niwachinje. Amesema ndiko kutakao kilio na kusagamia. Ndugu yangu, aliyepewa vingi vitataka kwake vingi. Narudia tena, aliyepewa vingi vitatakwa, atadai alichokupa ulifanyia nini? Moja ni kuziharibu kazi. Kwa leo anointing utakayopokea hapa usiku wa leo, mtaani kwako wapate shughuli. Mwambie jirani yako mtaani ukapate shughuli. Sio shughuli, mwambie shughuli. Mwambie ukapate shughuli. Ukawashughulishe. Mwambie tena ukawashughulishe. Sio wewe uhame, wao wahame. Oh mchungaji, mtaa bwana kuna wachawi sana. Nataka na mimi. Na nilikwambia kwenye mtaa kuna wachawi. Inawezekana kwenda kuhamia ndio unakutana ndio kwenye kiti chenyewe. Aya, afadhali niko tokea. Ukisema uli kwenye kiti chumba kishapata mchungaji, mpagaji. Ukitafuta vyumba pale kwenye mtaa tena vimejaa. Sasa pambana na wiki kule. Hakuna mahali pakosa mawakala wa giza. Ndio maana kila mahali Mungu anahakikisha ana wateule wake. Amen. Uko pale kwa sababu ili ufalme wa giza, ufalme wa Mungu fanyaje? Kuna watu walali usiku ila uwepo wako tu. Nisikilize. Siku moja nakumbuka nilala sikuomba. Mwenye nyumba yangu ni Muislamu. Asubuhi akamwambia, mchungaji, jana hujaomba. Nikamwambia kwa nini? Akasema leo sielewi vizuri. Wanajua. Kwa hiyo uwepo wako wewe ni baraka kwa wengine, hata kama unapiga vita hawajui. Uwepo wetu sisi kama kanisa ni furaha kwao, ni faida kwao. Hawajui. Na kwa sababu si wao, ni walichokibeba ndani. Si wao wanachukia kanisa kuwepo hapa, sio wao. Mimi hata sina ugomvi nao. Nina ugomvi na kile kilichoko ndani yao kinachopiga siviti. Sina ugomvi na wao. Mimi siishindani na mtu na ile roho iliyo ndani ya mtu. Ile najua ikimwachia yule mtu kesho, mchungaji sabi sana. Kama mmoja wapo mchungaji sabi sana kwa kweli. Tupate tusikie tunasema nataka hii kanisa gani? Lakini ndio hapa leo kamemfungua kamemponya hapa. Sio yeye sasa, bila simchukii, sio yeye. Ila kuna kiroho kilikuwepo ndani. Ndio kinafanya kwamba amchukie Hansi bila sababu. Umeelewa? Achukie kazi ya Mungu bila. Kwa usimchukia naye kuchukia. Chukia kilichoko ndani ya huyo mtu ambacho kinamfanya achukie ulichokibeba. Na kuchuki wewe, anamchukia Yesu aliyembeba. Usingekuwa umeokoka kama wao, si marafiki. Wewe usimeelewa mlikuwa marafiki kama hujaokoka. Wewe ulipookoka. Huyu sasa kashaokoka. Umeelewa eh? Urafiki umefanyaje? Kwa nini? Nuru na vikai pamoja. Ukitaka giza vikai na nuru pamoja, lazima nuru ifanyike giza. Titafanya. Sawa. Kitabu cha Zaburi ya 44. Usiombe nguvu za Mungu bila sababu. Na Mungu hataki aziachilie nguvu zako kwako bila nini? Jamani amina. Jamani amina. Watu wangu huko YouTube amina. Na mimi nasema amina.
Kitabu cha Zaburi 44 mstari wa ngapi? Wa 5. Hata kwa kichwa kuna maandiko inabidi uyakariri, yaweko wapi? Na sio yakariri uyaelewe, ili kwenye prayer uwe unayatumia. Anasemaje? 1 2 3. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Kwa hiyo bila nguvu adui zako hawaanguki. Na ukiona wajaanguka ujue una nguvu. Leo tumtake Bwana na nguvu zake. Alafu tutafute uso wake siku zote. Kwa nguvu zake tutawaangusha adui zetu. Anasema tena, na kwa jina lako tutawakanyaga. Kwa jina lako tutawakanyaga. Nani anayekupinga? Kwanza muangushe kwa nguvu ya Bwana, pili mkanyage. Kanyage. Amen. Uwezi ukamkanyaga bila kwanza kumwangusha. Piga kwanza mweleka, mpige buti la maana. Akifati chini unamsikia mkupi. Felo kanisikia. Amen. 68 Zaburi. Uandike, sona kimbia kusoma. Zaburi 68 35. Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako. Hebu tuanze 38 hapa, anasemaje? Mhesabieni Mungu nguvu, enzi yake i juu ya Israeli, na nguvu zake zima winguni. Wapi? Ziko hapa. Ndio maana nguvu ya Mungu ikitanda kwenye anga lako, mchawi apiti. Na nguvu zake ziko wapi? Kwenye mawingu. Anasemaje? Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako. Ndiye Mungu wa Israeli. 1 2 3. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo. Aimidiwe. Aimidiwe. Kuna mtu anisikia? Kwa tunapokwenda kwa Mungu tuna sababu ya msingi ya kustaka nini? Ndio unajua hajanielewa. Imejua umenielewa kweli? Haya, tusome basi Ufunuo. Hujanielewa, utanielewa. Ufunuo. Hii. Ndio shule wanayo. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 2 mkato mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya ngapi? Ya 13 mstari wa 2 hadi wa ngapi? Mkato mstari wa 7. 1 2 3. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo. Joka ni nani? Joka ni nani? Kwa hiyo hata anapowatuma mawakala wake hawatumi bila nguvu, hawatumi bila mamlaka ambacho ni kiti, hawatumi bila uwezo. Sasa angalia anawatuma kufanya nini? 7 1 2 3. Tena akapewa kufanya vita na kuwashinda. Akapewa uwezo tena juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Wewe unataka kwenda kupambana naye wakati huna nini? Huna kiti, huna uwezo. Mwenzako ameenda kwa Lucifer. Kuna mtu nilipambana naye hapa, lile pepo ndani likasema naenda kukusanya nguvu na rudi tena. Fikiria amekutahadharisha kwamba naenda
naenda, alafu wewe urelax unakoroma. Mke wangu tengenezee juisi nzito nzito ya parachichi, maana najua ninachokipenda, changanya kidogo na embe kidogo. Mwenzako ameenda kukusanya nguvu. Kesho nikuta miguu iko hivi juu, usiseme shetani kajiinua, ni yule yule, ila ni mwingine katika nguvu na uwezo. Ni yule yule hajabadilika sura, ila nguvu na uwezo. Amen. Yesu asubuhi alihubiri, usiku mlimani naomba, asubuhi hekaluni miujiza inafanyika, usiku asubuhi miujiza, nguvu zimetoka, zimeponya, zimefanya, usiku mlima Mzeituni. Wewe kemea pepo, kemea, funguka, usiku. Haya, kesho utapigwa kipapai kimoja hicho nzito moja tu, kwa sababu unapoombea mtu kuna nguvu inayokutoka kwenda kumtoa ile pepo, si ndio? Unapomwombea mtu kuna nguvu inakutoka na mponya. Swali, ulirudi tena kwa Mungu akujaze tena? Tunapotumia hayo maji yanaisha, usikie na baki vile vile juu. Kama saa hizi ameshaisha, lazima tuite gani fanyaje? Lijaze. Sasa wewe zinakutoka, ulienda tena kwa Mungu lini akujaze nguvu? Sasa umetumia mpaka bomba kiweka hivi kimuta yamekauka. Na wewe umetumia zote mpaka zifanyaje? Zimekauka. Sasa hivi pepo toka, na mimi nakwambia pepo toka. Lakini jana leo pepo toka. Sasa niangalia katika roho, empty, mweupe. Huo mfano umeolewa sasa. Umeolewa wewe unajaza kifurushi, unaongea na dakika zibakia dakika 3 na unapatia alarm kabisa, zimebakiwa ndugu mpendwa. Sasa leo kuna karibu. Likiisha ukipiga ukaweka katikati ya maongezi, likiisha limekatika bana. Unashangaa kama message imekuja, salio lako limefanyaje? Haya, piga tena uone kama tuunganishwe. Utaenda tena dukani kununua vocha, ufanyaje? Ujiunge. Wewe sasa limeshaisha la nguvu, unataka tena kwa Yesu, toka pepo, atoke kwenda wapi? Ndio kanielewa. Unatosha, kama ndio mmoja inatosha. Yako naongea na mtu. Kwa mimi hapo usiku, Baba, kwanza nakushukuru. Nashukuru tena Bwana, kushukuru. Sikutegemea utafanya yale. Mungu nijaze tena. Watakuja kesho wale jamaa wale, watakuja tena. Usije kesho kanipiga mweleka, Baba, nijaze nguvu. Sasa wewe leo zimekutoka nguvu. Ukirudi kesho bisi nzito. Na supu. Na chapati 4. Wenzako wajikoto wanafanya homa. Wewe unapiga chapati. Nikupe pole. Mama Blai, nikupe pole. Nikupe pole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Marko sura ya 1. Marko sura ya 1. Na ule mstari wa 21 hadi 28. Tujifunze kwanza kutoka kwa Yesu mwenyewe. Marko 1 mstari wa 20 ngapi? Wa 21 mpaka 28. Haya, tusome pale 1 2 3. Wakashika njia mpaka Kapernaumu. Na mara ya siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Akaingia kwenye sinagogi, iko full anointing. Akafundisha. Wakamshangaa mno kwa mafundisho yake. Kwa maana alikuwa kuwafundisha kama mtu mwenye amri. Alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri. Wala si kama waandishi. Si
kama waandishi. Na mara palipokuwa Soma vizuri bwana Velo. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Hatupungi si mapepo. Umetokea Mbagala Kibangulile, unatafuta nini? Yote ya nini maswali? Fumba kinywa toka na dawa. Zogi upo? So na si utoke jamani, unamtesa mtoto watu. Kwani muone huruma? Mchungaji hao mabishi haya, mabishi sana, mabishi. Wewe ni mtu usiyejitambua. Na bahati yako niko mbali. Wewe karibu nishakulamba kidogo kofi. Akili zirudi. Fumba kinywa. No discussion. Sitoki. Nikiwacha, nitaka tena nini? Namwambia maneno yako siyataki kuyasikia, nyamaza kimya, toka. Atafanikiwa huyo. Sasa utaki afanikiwe? Tulimwacha huyo. Ndio sasa pale. Amtaki olewe, unataka waje. Nyamaza shaka. Na kuvunja miguu yako, vunja mikono yako na nguvu zako na kutoa. Nimekwisha ndio uishe kabisa. Toka na dawa. Ila unaweza kufanya discussion. Mmetoka wapi? Mko ngapi? Nani kawatuma? Bibi yake. Tayari hapo WhatsApp. Aija, bibi yake mchafu. Wakwambie mama wako sasa. Wakwambie mama wako ndio kumbe anapitia. Na sisi ndio tunasababisha. Mama yako ndio shituma. Haya tayari hapo. Mgogoro ushaanza. Kuzindoka za shetani. Una clip moja kwenye nani kule. I don't like peace. I like problem always. Sasa na mapepo yataji peace. Yanataka muda wote nini? Vurugu. Sasa yashachafanya hewa. Yamesema mama yako. Si unataka discussion? Na kumbuka shetani ni baba wa haya, kasema ni mama yako sasa. Endelea na mahojiano. Mimi sitaki mahojiano, katuma baba, mama, shangazi ndio msitaki kujua. Aliyewatuma na mliotuma wote kwenye kikarae kimoja. Fieka upanga. Sijui ni baba ni mama kitajulikana kesho. Nikawa bwana jamani mamako yuko hoi najua. Amen. Haya, sema amina. Leo mbutu wako kesho sie taarifa. Jamani mamako yuko hoi huku. Siku na jambo lilipata saa ngapi? Kumbe saa hiyo wakati tunaomba. Saa ngapi mniambeni saa ngapi? Ilikuwa ni saa 5. Ulikuja kama upepo hivi akapigwa puu kuanzia pale. Ndio saa 5 za kwa Yesu Kristo. Na tuma kibuga kikamsabaratisha. Kumbe wewe fiatua kumbe ndio nitaabisha. Sasa kimemlamba. Mimi sitaki kujua ni baba yangu, ni babu, ni shangazi, mimi siyajui hayo. Mimi katika ulimwengu anaona itaabisha na nitesa na ita nguvu ya Bwana na piga nguvu yao na piga uwezo wao, utashangaa kesho. Katoka kachawi sana. Kaifa kamekoka kachawi sana. Ndio tuitwa wachawi sana. Nzoge anaitwa mchawi. Mwambie wewe mchawi zaidi ya baba yako. Amen. Kama zako nishaitwa Freemason. Na wewe bwana alikuwa wangu unaitwa Freemason. Au sio bwana? Amen. Safi kabisa. Tuendelee kwa ina mada. Kama kuitwa Freemason ni fahari na mimi Freemason ni fresh. Yule Freemason ni yule sawa. Na wewe usiingie basi shida nini? Tuendelee bwana anasemaje? Fumba kinywa toka. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoa. Wewe kwa nini nakubishia? Zogi analojibu. Tuendelee pale anasemaje? Wakashangaa hata wakaulizana wakasema,
Ni nini? Hii mambo tujaye kuiona hii. Yaani nasema pepo toka. Umetoka, sisi tunahangaika nalo hapa hamna kitu. Maana kwa uwezo awaamuru. Nitaka uone pale kwa nini? Kwa uwezo awaamuru. Kwa hiyo bila uwezo usiamuru, watakufia tu. Matendo 19:13. Wakatokea wana wa kuhani mkuu mmoja, wana wa Skewa, wapunga pepo. Wakamwendea mtu aliyepagawa na pepo, wakasema, tunakuamuru kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Tunakuamuru kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Kwa hiyo hata wao wenyewe Yesu hawamjui, ila wamemsikia Paulo akihubiri, wamemsikia anze akisema kwa Yesu toka. Na yeye kule nyumbani mtu akapagawa, akasema tunasikia jamani ombaga kule kwa Yesu. Ngoja sisi leo tujaribu. Kama mtoka, akasema Hansi tunamjua. Na Yesu wake aliyemtuma tunamfahamu. Hebu tutambuane ninyi ni nani? Mbona tuone hamna leseni ya kututoa? Traffic unasanisha babani, tupe leseni ya driving. Unajua mimi najua tu kuendesha, tupe leseni. Kithibitisho cha kujua kama huyo qualified tunataka leseni. Mimi najua nimeendesha kama miaka 3, tunataka leseni. Unajua nilifundisha baba yangu, nimesema hivi, mambo mengine tunataka leseni. Paki gani pembeni? Paki gani pembeni? Pepo zitakuuliza, wewe umetutoa ni nani? Kwa sababu hatuoni kama una leseni ya kututoa. Jamani, mapepo yanatujua. Mapepo yenyewe yanamwambia tunakujua wewe unani? Je, wewe unakujua? Ndio maana kuna dogo alipelekwa kwa Yesu mwenye pepo bubu na kiziwi. Kabla hajamkaribia Yesu, yaani mapema akajitahadharisha, akamwambia chini kwa sababu isiwe kesi. Isiwe kesi. Kuliko alifike kule isiwe kesi mapema sana. Chini. Kabla hajakaribia kwa Yesu, chini. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa nitataka ya huku hii hapa inaniondolea kidogo Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Biblia inasema akawarukia wangapi? Alafu akawaweza. Wale jamaa wakatoka mle ndani wako uchi. Sasa aibu ya nini? Ukiona hii shughuli bwana ni ngumu, bora nyamaza. Tumwambie jamani, nimpeleke kwa mchungaji wangu. Na usimuokoka, ndio nimeokoka, lakini sasa ukishajijua kuliko upate fedha ila ukishajijua uko vizuri na Mungu wako, Yesu atukuzwe hapa. Ila usio kumwaibisha Yesu hapa. Mpaka lokole wapi? Pepo lile limemgaragaza hapa. Ushahidi kusivi. Kuna mama anasema, tuaje bwana, tuacheke wenyewe ni. Matendo ya Mitume 13. Mablaya anasema mchungaji, sitaki vurugu. Nitawaleta tu kwa mchungaji. Matendo 13 mstari wa 10 ngapi? Mstari wa 19. Moja, mbili, tatu. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafu, wakaona mtu mmoja mchawi. Sema tena mchawi. Wewe usikimbie wachawi, wakabili wachawi. Akamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi. Jina lake nani? Jina lake nani? Jina lake nani? Jina lake Yesu. Twende pale, anasemaje? Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno
la Mungu. Lakini Elima sasa, yule mchawi nani? Nje ni mtu, ndani ana uchawi. Paulo ni mtu, ndani amejaa Roho Mtakatifu. Nataka usiwe mtu tu, ndani yako uwe umejaa Roho Mtakatifu. Naongea na mtu, kwa sababu hatushindani mtu na mtu, tunashindana tulichokibeba wapi. Inamweleza sifa zake. Huyu jamaa ni mchawi. Amen. Kwa hiyo ni mtu lakini ndani ana uchawi. Tuendelee sasa. Tuendelee pale. Maana ndio tafsiri ya nini? Ya jina lake Elma. Akashindana nao rohoni. Mwilini wako hivi, wanakuja hapa. Lakini rohoni, Paulo nasikia kuna uzito. Paulo nasikia hapo, nasikia. Umeelewa vizuri? Kumbe tayari kwenye ulimwengu wa roho huyu jamaa anapigana vita. Nje yuko na huyu jamaa liwali, mwenye akili, mwenye cheo huyu. Nje yuko na mbunge. Nje yuko na waziri. Waziri anawaita watumishi wa Mungu, ataka alisikie neno la Mungu, si ndio? Huyu mchawi yuko hapa, akaanza kushindana katika ulimwengu wa roho na watumishi wa Mungu. Wangekuwa na wao hawana roho wa Bwana, pale CV ya Yesu ingeshuka. Unakwenda kushuhudia eti nyumba kwa nyumba, hujafunga, hujaomba, umeshiba na kuombea makande, unacheua makande. Unakutana jamaa limefunga misukule huko, lina majoka huko ndani. Yesu anakupenda. Yesu anataka wewe. Who is Jesus? Anakupima hivi, anakuta mama yangu wewe, mweupe wa juzi. Mnaendelea kuongea, mnashaka kichomi cha. Aya. Au mpende jamaa. Mashambulizi ya wapi? Jamaa akashindana nao. Sasa angalia kushindana nao. Nini kichotokea? Tuendelee pale. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile nini? Akashindana na kina Paulo. Alafu huyu jamaa aliyesema njooni akageuza moyo wake wa kutaka kuhubiriwa awe mzima. Asema basi jamani, nifanyaje? Nimegaidi. Mstari wangapi? Matendo 13 jamani. Mstari wa 6 pale. Amen. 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 Naongea hapo, nawaza kande nyumbani. Mstari unasema 19, kwa hiyo kama watu wanaelewa vizuri. Unasema 19. Kwa watu walikuwa wanasoma. Jamani kauliza. Unanishambulia? Hapana. Nitatumia mamlaka. Nitatumia mamlaka. Samehe tukani. Mkubwa wako sasa. Amen. Mstari wa 9 anasemaje? Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa, yule pale ni mchawi, Paulo amejaa Roho Mtakatifu. Nataka na wewe ujae Roho Mtakatifu. Ukienda kwenye kilinge cha mchawi pale una discussion, kwa sababu you are full loaded with the power of Holy Spirit. Utaenda kwa wachawi hawatafanya chochote. Utaenda kwa waganga kwenye madhabahu zao hawakufanyi chochote. Na jamani, na hilo kuja mniague. Ngome imedunda. Unamkumbuka Elia na manabii wa Baali? Siku alipomwita Mungu aliitika. Baada akajichanja miliao ikatoka damu. Wapi ya kushuka? Akamwambia jamani, nakujaga siku zote tunakuaga wenyewe. Leo msimuone jamaa kawaida, kuna mzee wangu yuko ndani, mzee wa siku yuko huko. Siji leo. Nataka shuruba mimi? Siji. Nenda umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, nenda kwa mchawi na mganga. Afuone kama atabanisha manyangali yake. Ila kwa sababu ni mweupe rafiki yangu. Ni mweupe. Ndio maana kufanya ninavyotaka. Leo Bwana kujaze nguvu. Amen. Utakapokanyaga tu wataanza kuulizana, mtu nani kaingia kwenye mtaa? Mwambie ni Nzobya, sio yule wa jana, huyu ni mwingine. Amen. Huyu ni mwingine. Kidugala, ndio Kidugala. Nilisikia Kidugala. Wakapate taabu. Kila mtaa unaokaa wakapate taabu.
Amen. Naongea na mtu. Sitaki walalaji hapa. Nataka waombaji. Amen. Amen. Saa 5 mpaka saa 8 tuko hewani. Wewe unakoroma kara. Afanye ndoto kwa niache. Na miguu nairusha kabisa. Wacha kukabe vizuri. Na dawa. Unaona sana wewe matatu. Wewe unafaidi. You know, pastor, you know, doctor advised me to sleep more than 8 hours. 8 hours. Masaa 8 unalala masaa 8. Kulala kwangu saa 10, saa 2 niko macho. Saa 1 niko macho. Wewe umelala saa 4 mpaka saa 4 asubuhi. Afu bado unaamshwa bwana niache nimechoka sana. Bado una usingizi, umelogwa wewe. Umelogwa. Nakwambia ukweli. Haki ya mama wewe. Kabisa umelogwa. Uombi. Yaani kabisa. You know, it's my time to sleep, you know. Saa 4 ndio muda wako kulala. Wenzako sasa ndio macho makavu. Yanasubiri saa 5 kuruka hewani. Umeelewa? Saa 6 unaunguruma utapandisha maanga. Wewe ndio saa 6 unageuza mbavu na godoro. Au umelogo mama Blai. Paulo akijaa Roho Mtakatifu. Sasa angalia kijaa Roho Mtakatifu nini kilichotokea? Anasemaje? 1 2 3. Akamkazia macho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Anashindana lichawi sasa. Huyu liwali hajui kinachoendelea. Ila Paulo kwenye ulimwengu anajua hapa hali yao ishabadilika. Amen. Akamwambia wewe, liwali anashangaa tu, hawa vipi? Wewe endelea kushangaa, tulia kwanza mzee, tulia. Hii show kuja kwanza. Tumalize shughuli. 11 basi Matendo 13:11 pale basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Ninataka sione jua milele. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. 12 ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akasajabia mafundisho ya Bwana. Hebu fikiri, huyu mchawi ndio angemfanyia sarakasi mtumishi wa Mungu, angemwamini nani? Muamini mchawi. Rudi Matendo 8. Tunamwamisha Yesu sana. Yeah. 9. Hapo sasa niambie tena nimesema 19. Matendo 8 mstari wa 9. Useme tena nimesema mstari wa 19, useme tena. Maana nikaweka kama maneno kwa mdomo. Matendo ngapi? Mstari ngapi? Tusome bwana. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika ule mji ule, akishangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu wakubwa leo utashushwa. Yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Maana akifunga mvua kweli nyesha. Amesema mna mvua, anasema ni kweli mvua mna, lakini lichawi. Twende pale. Kuna ngapi? 11. Wakamsikiliza
kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo, nani jamani? Mtu wa Mungu. Nataka kwa kuamini wewe. Nasema nataka kwa kuamini wewe Michael. Nataka kwa kuamini wewe Elias. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu uliyoibeba, waache kuamini waganga wa kienyeji. Waache kuamini wachawi. Waache kuamini wapiga ramli. Waache kuamini wafuga majini hao, wakaamini wewe uliyebeba nguvu ya Mungu. Wahangaike kwa waganga, wakija kwako piga pawa. Waseme jamani, sitaenda tena kwa mganga tena. Kwa nini unatoka makanisani kwenda kwa waganga wa kienyeji? Kanisa lina nguvu ya nani? Sio hapa. Tutawanyosha. Tutawanyosha. Amina. Tuendelee. Anasemaje? Akihubiri habari njema. Wakamsikiliza. Kuna ngapi? Lakini walipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Akasema, kumbe ya kwangu cha mtoto, kumbe kuna zaidi. Nenda kawashangaze na wale kwa jina la Yesu. Michael, nenda kawashangaze kwa jina la Yesu. Yesu anadharauliwa kwa sababu ni sisi, sio Yesu mwenye shida. Sisi na matatizo. Maana na mambo mawili huku duniani upo. Kanisa tunakuona usifiwe yawe makofi. Ukitoka nje unajifanya wewe nani? Unaingia vizuri. Hapo nataka nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikae hapo. Unijue? Tipa hapa na kuninginiza juu. Wewe ni wakala wa shetani mkubwa. Hapa nataka kumtoa shetani. Message is said and delivered. Jamani, amen. Matendo 1:8. Jamani, uwe safi, sio kanisani bwana sifiwe, ukitoka nje una makorokoro yako, makorokocho mengine. Hapo unataka shetani kule ya kutii. Bwana wewe bwana sio upande wangu wewe. Wewe wa kwangu wewe. Nimesema ngapi? Matendo 1:8. Ngapi nimesema? 1:8. Wao ni kano sema nimesema 18. Hapana. Mbona kuongeza ongeza? Haya, nasemaje hapo? Lakini mtapokea akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nani mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria. Jamani, amen. Mtapokea. Baada ya Yesu kufufuka, nawaambia, angalia kwenye Luka 24:49. Yesu kasema, nimesema 59. Yes. Luka ngapi? 24 bana. Haya, nasemaje? Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Jamani, kuna leo utavikwa uweza wa Bwana. Utatembea umejaa nguvu. Wakikuona nasema, jamani, mtu msimguse. Utataja kitu kitatokea, kwa sababu kuna nguvu iko juu yako. Jamani, amina. Wakati Mungu hajaumba dunia, kwanza Roho Mungu alikuwa amefanyaje? Kwa hiyo bila nguvu ya Mungu kuwapo, hata utamke neno halitakuwa. Kinachotengeneza neno lako liwe halisi ni nguvu uliyoibeba. Kuna watu wanaozungumza maneno matupu,
hayafanyiki kwa sababu huna nguvu. Zaburi 33:9 nasema, naye alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Wakati Roho Mungu ametanda juu ya uso wa maji, mstari wa 3 ndipo Bwana akasema iwe nuru. Ni neno limetamka, nuru ikafanyaje? Ikawa. Kwa hiyo nguvu ipo, inasubiri neno. Alipotamka neno iwe nuru, kwa sababu nguvu ipo, ikaenda kutengeneza nuru. Wakati malaika amemwambia Mariam kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, ni neno, ni sawa sawa. Mariamu akamwambia malaika, hilo neno liloniambia nitapata mtoto wa kiume, atawaokoa watu, litakuwaje hilo neno? Ndipo malaika akamwambia okay, anasema nguvu zake aliye juu zitakujilia juu yako, nazo zitakufunika kama kivuli. Kuna neno litaje nguvu kuwatamia yai litotoe kitu. Neno nalo lisoma linahitaji nguvu ya Mungu liwe halisi. Tunapoomba tunachochea nguvu ya Mungu kwenda kulifanya neno liwe mwili. Yohana 1:14 inasema, naye neno akafanyika mwili. Alifanyikaje mwili yule neno? Ni kwa sababu kuna Roho Mungu aliyemfunika Mariamu na nguvu zake. Sasa utaelewa kwa kiwango kipi unahitaji nguvu ya nani. Kwa hiyo kuna vingi havifanyiki, una nguvu. Huna sema sina nguvu. Ongea tena, sema sina nguvu. Sema leo nataka nguvu ya Bwana. Leo nataka nguvu ya Bwana. Hebu sema, Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ile ahadi ikatimizwe leo. Ikatimizwe leo. Itimizwe kwangu. Ile ahadi ya kuvikwa nguvu, ya kuvikwa nguvu, ya kuvikwa nguvu, nivikwe leo, nipokee leo katika jina la Yesu. Naposema